Maana inasemekana wewe unapenda sana wanawake. Of course I love girls. Napenda wanawake ndio. Unataka nipende wanaume ndivyo? Hamna mtu, hamna mwanaume asipenda wanawake. Lakini lazima kila mtu ana kujiheshimu. Huwezi kuwa na kila mwanamke, lazima uchague mwanamke ambaye unahisi kama huyu ndo unaweza kuwa naye katika safari. Yeah, na mimi nilimchagua Bi Amina. Okay. Yeah. All right. Tuzungumze swala la project yako. Uliambia leo nenda kushoot video ya wimbo mpya. Hivi karibuni utaachia kazi mpya au bado tu? Na fiesta hiyo. Yes. Videos tuna shoot back to back. Kama mwanzo ulivyokuwa na hiyo swala kwa nini utoe nyimbo na nini, lakini Kings pia wana shoot na sisi tuna shoot na nani? Yaani wasema watu wana shoot. Mnaelewa? Ni kwa sababu tumepata hii time kwa sasa hivi. Okay. Yeah, so tuko mbioni kuandalia nyimbo na video back to back sababu tunahitaji kutoa nyimbo ili wajue kitu gani tunakuja nacho hapo baadaye. Okay. Yeah. All right. Niruhusu sana maswali. Okay. Kwa nini sikiliza Lazaria Clouds FM karibu sana. Maswali mangapi ndivyo taruhusu? Mawili alafu tunamaliza. Fanya matatu. Matatu eh? Yeah. Sawa. Unaweza kupiga simu right now. Kamuliza Alikiba maswali yoyote, nambari ya simu ya kupiga ni 0782199555, 0782199555. Hello. Okay, aya, pigieni hapa sheka, sawa. Maswali matatu tu. Hello. Hello Diva. Hi. Fine, how are you? I'm good. Naongea na nani unapiga simu kutoka wapi? Naongea na Michael kutoka Mwanza. Mwanza anasemaje Michael? Nashukuru Mungu. Nimesikia sana Alikiba hapo. Nilikuwa napenda nimuulize swali moja. Okay. Mwambie amrudishe shemeji yetu bana. Okay. Ndiye atamrudisha kwa sababu tunajua yeye ndio shemeji yetu na kuwakilisha sasa katika shemeji mwingine. Sawa sawa. Unamsikia Ali? Namsikia Michael. Michael. Michael naomba shemeji yetu arudi. Shemeji yenu iko kazini Michael. Lakini kama nilivyosema mwanzo ndoa zina challenge nyingi sana. Kuna sometimes kuna migogoro, masuluhisho, kuna migogoro, lakini sifa ya ndoa ni siri na vile vile uvumilivu. Unahitaji subira sababu unapopewa cheti afu ndo ka perform sio mesiara kweli. Yeah, kwa hivyo walioa wana understand kitu gani, na kila ndoa huwa zina mikasa tofauti. Unaelewa? Ina tofauti yana. Mingine inaweza kuwa sawa, mingine haiwezi kuwa sawa. Okay. Kwa hivyo na vile vile sio kila kitu tunapanga binadamu. Mungu ndo anapanga kila kitu. Unaelewa? Kwa hivyo Michael, tusubiri uwezo wa Mwenyezi Mungu. Okay. Yeah. Chocolate Bonge anatokea Oman, anasema nakukubali sana na kusikiliza. Ameelewa kweli ndoa zina challenges, kwa hiyo watu waache mahusiano ya watu yabaki kama yalivyo. Kasima Mtalii Star Kagera Ujiji Kigoma, sema nakubali sana, nakusubiri muda mrefu sana. Sitaweza kuuliza maswali yote guys. Tuende na simu kwanza hapa. Hello. Hello. Hi. Kwanza punguza sauti ya radio hapo, una disturb. Na kuna swali gani kwa Alikiba na naongea na nani, unapiga simu kutoka wapi? Naongea na Daniel Mapuku kutoka Mbeya Geita. Daniel, karibu kwenye Radio Salo. Asante. Kwanza mimi ni shabiki mmoja mkubwa sana wa Alikiba, nampenda sana. Lifestyle yake naipenda sana, yani mwenendo wake. Okay. Nilikuwa napenda nimuulize swali moja kwamba yeye anampango gani kufanya international collaboration, yani na muziki wa nje. Alisha alijibu. Uliza nyingine. Anampango wa kumuuliza msanii wa kike kwenye music au ni wale wa. Sawa sawa. Anasema una plan ya kuongeza wasanii wa kike kwenye Kings Music. Utamjibu yote Diva. Okay. Daniel, kikweli unajua mara nyingi unapokuwa
unavaa labda ili uweze kupendeza lazima ujiangalie kwenye kioo, na na imani kuna watu wanaangalia na wanatamani wana kioo cha kuona hali anafanya international collaboration. Hilo linakapofika wakati wake Daniel wala hata usiwaze, inaweza ikawa kesho kutwa au next song, unaelewa? Ni mipango yetu tu. Sasa hivi kuna vitu ambavyo kama kuna utofauti fulani katika, hata ukiangalia katika page yangu kuna vitu ambavyo vimechange, umeelewa? Ila vile vile kwa msanii wa kike, alikuwepo msanii wa kike before, lakini nadhani mambo hata katika record labels nyingi sana duniani wasanii wa kike ni vigumu sana kudumu katika label, kwa sababu muda mwingine anakuwa na mambo ya family yanakuwa na mabana, it means kwamba labda anapata mume akimzalisha na vitu kama hivyo, so inakuwa ni vigumu sana ku stick na mwanamke katika record label. Japokuwa wapo, ila wale ambao wanaojielewa, ndio maana kuna wengine wanakuwa kikazi na kuna wengine wanakuja kutokana na familia. Okay. Lakini in the future inawezekana naweza nikampata msanii wa kike niweze kuwa kumintroduce kwenye nyinyi, lakini hivi karibuni nita introduce msanii mwingine kutoka King's Music, lakini huyo ni wa kiume. Okay. Yeah. Anaitwa Mjusi T-Bag, anasema anakusikiliza unaongea kifaza kabisa kwa usahihi. And also KB anasema nakubali sana, yeye ni shabiki wako mkubwa, na maswali mengi ambayo nafikiri watu wataka kujua wameyajua. Kabla kuruhusu simu moja ya mwisho, ni kweli kwenye kila mali yako umeandika jina la mtoto wako yule wa kwanza, kiume yule, the handsome one? Na hiyo inaleta matatizo kwa mkeo, na naona mbona kila kitu anamweka mtoto yule. Hizo information zote ulizokuwa umeziona zimeliki katika mitandao ya kijamii ni 100%, 100% ina ukweli. 99% zote sio kweli. Okay. Asilimia moja kweli, mke wangu mimi na yeye atuko pale nyumbani, yuko kwao lakini yuko kwao na vile vile anafanya kazi. Lakini hizo asilimia zingine zote sijui za kumsema kwamba labda anafanya sijui ushirikina ama kuna ushirikina ama sikuna nini, sijui mke wangu anafanya hivi ama labda mwandikisha mtoto wangu mali sijui na nini. Mimi sina mali hivyo. Mimi sina mali. Nadhani watu ambao wananifahamu vizuri wanaelewa. Na sina maisha hayo ya kusema kwamba nijitambe ama nifanye nini, umeelewa? Lakini najitahidi kufanya chochote kile cha kuweza kuridhisha familia yangu. Na vile vile maisha yanakupanda na kushuka diva. Mimi siwezi kuact na ishi vipi. Nikiwa na pesa watu hawajui, nikiwa na hela watu hawajui. Mimi naishi maisha ya kawaida. Umeelewa? Naishi maisha ya kawaida kama wengine. Naweza nikasimama barabarani nikanunua mahindi. Naweza nikaenda nikacheza mpira nikaenjoy kama wengine. Okay. Na vile vile usishangae ukiona nimepanda daladala. Ni ukimiss tu unafanya vitu kama hivyo. Kwa hivyo nataka watu waelewe kwamba kila ninachokifanya ni enjoy. Na sijawahi kuact hata kidogo. Okay. Labda siku moja nilimwatia mbwa kama nataka nimshike hivi. Kama najifahamu, unajua mbwa ukimwatia kama unampenda ndio anakuacha. Yeah, lakini siwezi kumwatia mtu yote. Nataka kumtia mbwa tu. Okay. Yeah. Sema moja, sema ya mwisho. Hello. Hello, habari? Salama, mambo? Poa. Unaongea na nani? Unaongea na Jojo, nipo Tegeta. Jojo kiwa Tegeta. Niko na Ali Kiba, una swali kwa ajili yake. Hello? Ya, nakusikiliza, nasema niko na Ali Kiba, una swali. Nilikuwa napenda kumuuliza vipi kwa msanii chipukizi ana mpango gani kwa wale wanaochukia ambapo bado hawana majina, ana mpango gani wa kuwasaidia? Okay. Sawa. Anasema kwa wasanii wanaochipukia na mpango wote wa kuwasaidia kimuziki. Yes, mpango upo. Katika hii project yetu ambayo sasa hivi siko tayari kuiongelea ambayo itajihusisha na mambo ya kijamii sana na vile vile kuna talent search na nini. Hiyo ndio moja ambayo ya vitu ambavyo tumepanga kusaidia. Kikweli
ina faida sana kwa wasanii wachanga, ina faida sana. Hivyo wajiandae kwa sababu hii ni moja kwa moja unakwenda kufanya nyimbo na collaboration na Alikiba. Okay. Katika kila mkoa ambao tukwenda sisi. Yeah. Kuna video niliona kulikuwa na birthday thing ya mtoto Abdu. Alafu ex wako wengi walikuwa pale. Yeah, inavyoelezwa kwenye mtandao. Yeah. Ile video na hiyo story and the exes, na baadaye nikaona mama mtoto wako yule akiwa kama amepani kwenye mtandao. Asmata kuingizwa kwenye matatizo, alikuwa na wewe akamshinda akaondoka, kwa watu wavumilie ndoa vitu kama hivyo. Kwamba yakija pale anakuja kumuona mtoto tu si zaidi. Unaimalizia vipi? Huyo alisema hivyo kwamba anakuja kumuona mtoto nani? Devota something like that. Oh yeah, of course. Mimi na mama Samiri. Mama Samiri hakuna kinachoendelea. Na mheshimu kama mzazi mwenzangu, na amekuwa mtu mwenye heshima sana kwangu baada ya nivyooa, alinipongeza na hakuwahi kukanyaga kwangu hata siku moja. Juzi hiyo siku ya birthday, gari yangu ilipata shida, unajua hizo gari za umeme zikipiga short haiwezi kutoka. Na birthday itakiwa ifanyike nyumbani kako. Mimi sikuweza kwenda, na mtoto wangu alikuwa anatamani kuja. Anatamani mimi niwepo, sikuweza kufanya. Basi mama akafanya kama surprise, tukasema ina shida. Basi kama nyinyi mje, mimi niliwaambia tuwafanye tu. Kama nyinyi kama sisi hatuendi basi sawa. Kama basi mimi nitapiga hata simu, nizungumze naye ni nimwambie happy birthday na nini. Lakini mama akafanya surprise. Umeelewa? Akafanya surprise, akasema mtoto lazima waone na nyinyi muepo na nini. Lakini sasa wakati tunafanya hivyo, mama unji alikuwa kule Karakoo. Na mama Samira namaanisha. Alikuwa kule Karakoo nyumbani kwa mama, hakuja nyumbani. Lakini mama aliweza kunichukua kwa sababu anafahamu kabisa kwamba niko peke yangu huku. Na yeye ndio mama pale. Umeelewa? Lakini uje naye kwamba alikuwa anamleta mtoto. Okay. Umeelewa? Na yule mke wa yani mtoto ambaye msichana ambaye alizana Abdikiba vile vile alikuwa wako kule Karakoo, hawakuwa nyumbani. Walikuja lakini waliishia nje, watoto walikuwa ndani. Mimi sisi wenyewe kwa kujisikia aibu tukawaingiza ndani. Unaelewa, kwa kujisikia aibu amekuja paka pale amekaa nje, of course. Lakini sisi kwa kujisikia aibu tukawaingiza ndani. Tukaona haina shida. Na sidhani kama mke wangu hata angekuepo, angekuepo nikikupo naye pale, angewaacha pale nje, ingekuwa haikai vizuri. Unaelewa? Kwa hivyo ni tuwaingiza paka pale sitting room na nini. Wakatakata keki kwa furaha, basi wakaondoka. Na as soon as tumemaliza kukata keki walitoka. Hakukuwa na chochote kinachoendelea, na kiukweli hatukuwa hivyo kama unavyofikiria. Okay. Ukiwa umeoa lazima ujishimu na vitu vingi sana. Japokuwa kama watu wanaweza wakahisi kwamba ni makosa, lakini the end of the day it's my house. It's my house, it's my rules. Na tabia ya kufanya mgeni wangu kiji nyumbani ni mkarimu na vitu kama hivyo haipendezi. Na kitu ambacho niliappreciate kwamba hakuja straight akaingia. Alibaki nje mpaka tumeweza kumkaribisha. Okay. Yeah. La mwisho ili la kwangu. Wanasema wewe ni mwanaume ambaye unapenda sana kuongwa. Wanawake ambao wanatoka sio Oman, sio wanawake wa Uingereza wanaotaka kulala na wewe. Mostly wakitaka kulala na wewe ni lazima wakuhonge ili walale na wewe. Yaani hivyo. Wanasema yeah. Yeah, hivyo ni vitu ambavyo pia vipo katika mitandao. That's not true. Mimi nitakuwa niko nani? Basi nitakuwa mkiuti kweli kweli, yani haifai. Kwani wao wanawake huko kutoka Oman, kutoka nje wote wao ni watu wazuri huko. Wanaziba kulala na kuja kulala na Alikiba, mimi kwa nani tena? Wanasema una nguvu, yani unaweza kulala na mwanamke sana. Yes. Yule msichana ambaye alikuwa naye Chaz Baba, rafiki yangu sana wa karibu Mario. Amenisaidia vitu vingi, na nataka watu wajue wakati nilikuwa katika kipindi ambacho nilikuwa katika mapumziko, Mario alijitolea akanipeleka mpaka South Africa.
Mariam huyo akanirekodia, akanilipia video. Unajua? Ni vitu ambavyo alinifanyia vikubwa sana. Hata nikisema nimshukuru, yani haitoshi kwa sababu kipindi hicho ambacho niko zero budget. Unajua wakati nimepumzika, japokuwa naishi katika maisha yangu na business zangu nafanya, lakini sikosifiki katika mambo ya muziki. Yeye alikuwa ni mmoja wa watu ambao alinipush kwenye kufanya video. Na akaniambia ali basi mimi nitalipa hiyo video, twende tukafanya. Tukaenda mpaka South Africa tukamtafuta Godfather tukafanya video. So katika house yake nikawa nimekwenda na siku sita kabisa aliponiambia nataka perform nikaperform. Kwanza hakuniambia ni perform mimi mwenyewe. Tena nasikia bure kabisa. Okay. She's kind of part of the family. Friends ambao niko nao ambao wako blood. Friends are friends with benefits. Just friends. Yeah. Maana watu wanaongea sana. Post mko kwa mahusiano vitu gani? Hopefully majibu yake pia mahusiano. Yaani mahusiano ya kuchikuchi. Kuchikuchi hapana. Nasema sasa hivi ndo amerudi kwa kasi zote, ndo chanzo cha ndoa kuvunjika. Oh God. Yeah. Sasa nyingine. Ndio hivyo mjini hapa. Na hapana. Nikushukuru kwa kuja. Unaelewa wewe? Ndoa imevunjika, ndio hivyo, talaka wanagombania talaka. Thank you so much for coming. Thank you so much. Nataka nikuhakikishie mimi ni shabiki wako namba moja. Nakushukuru sana Diva. Wengine watatulia tu. Do you have anything ya ku close up nayo? Kweli mimi ningependa ku advise watu kitu. Tusipende kushangilia, kufurahia kuvunjika kwa ndoa za watu. Sababu ndoa hiyo inafungwa. Unasemaje inafungwa mbinguni? Kimsingi kwamba kuna blessing ambayo imepita katikati. Na Mwenyezi Mungu pia anakuwa amepitisha. Kwa hivyo msiombee vitu kama hivyo vitokee, kwa sababu it's a family. Family matters sana tu katika maisha yetu. Unanielewa? Na vile vile hakuna kama mama. Hakuna kama mama. We all know hakuna kama mama. Hata hii ninavyosema kama mama, kama hakuna yani. Mama ni mama peke yake. There's no hakuna kama mama. Nobody ataweza kujifananisha kama mama. Awe mama yangu ama mama yako, awe mama wa mtu mwingine yote. Mama ni wote mama. Hata mama Kia ni mama. Unaelewa? Kwa hivyo wanaelewa jinsi uchungu mtoto, wanaelewa jinsi gani umebeba ile nini? Ujauzito. Yeye jinsi ulivyotolea sisi mpaka tukafika hapa. Kwa hivyo sidhani kama ni vizuri ukaenda ukamtukana mzazi wa mtu, hata kama amekosea. Mkubwa akosolewi wanasema. Mkubwa akosolewi, anahifadhiwa, anastiriwa. Unaelewa? Kabisa. Mimi natendewa mengi sana vitu vya ajabu na vijana na nini, lakini au mimi naweza nikawa nawakosea vijana wengi, lakini they know kwamba mimi ni mtu mzima. Unaelewa?